Anko. Unaendelea aje mjomba? Naendelea vizuri, sijambo kidogo lakini bado naendelea vizuri. Vipi, ulikunywa dawa? Dawa? Ah. Mbona uliponielekeza mimi sijaona? Mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table. Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona. Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda. Ah, mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizunguzungu. Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri? Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi. Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa? Sijaona lakini nishakunywa. Nini? Ujaona alafu ushakunywa? Ndio. Eh? Kwani punda na ng'ombe si sawa? Kwa hiyo nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi. Unasemaje? Nimekunywa mkojo wa ng'ombe. Wakila. Yesterday. Eh. Mjomba. Maji ni uhai kwa mwanadamu. Mm. Bali na maji, binadamu anategemea nini ili kulinda uhai wake? Kwanza ni kuklash hapo. Maji si uhai kwa mwanadamu. Kwa nini? Uja pita jangwani mdawa. Kuna nini kwani? Ya. Alizeanga. Nasiri, mazio nimegundua dawa ya corona. Unasemaje? Kustuka vipi na unastuka stuka sasa? Ikoje ikoje? Mbona nani hapa? Mimi niko mwenyewe, niambie. Na sio bwana, mtu akasikia dili ile tunaweza kuja kwa mamilioni. Sasa ndio useme bwa kila. Sasa. Aha. Kumbe bwana utakiwe kushikana na mtu mkono. Ah. Alafu natakiwa na yeye mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Ujiepushe kwa na mikusanyiko ya watu watu. Ndio nilichogundua hicho. Wewe mpumbavu kweli wewe. Sasa hiyo kila siku wanatangaza. Hmm? Kila siku si wanatangaza hiyo? Hata mimi ndio nimesikia kwa jina tangaza. Yaani wewe una akili wewe? Wewe ndio una akili. Sasa mimi na udogo unaweza kugundua madawa hayo makubwa makubwa. Sweetie. Lazizi. Sweetie heart wewe. Lazizi. Hii baby. Aha. Ulicho nipendea mimi hasa kabisa. Nini? Maana kama masikizipa kia vijana hayo. Mimi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi? Nimewaona. Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende? Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri. Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya? Ah ah, sijamaanisha hivyo. Mhm. Mekuelewa? Hapana bwana. Unamaanisha mimi mbaya, si ndio? Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu? Kubadilisha siku zote mimi mbaya? Hapana. Simu yako sina alama nyekundu hapo? Ndiyo. Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisome.